na kuku anayetaga mayai mengi. Hawa ni kuku wawili ambao wanatofautiana. Kwa mfano, unapokuja kitaalamu, kuna kuku aina ya broiler na kuna kuku aina ya layers. Kuku aina ya broiler ni kuku ambaye yeye anatengeneza nyama nyingi kwa haraka. Unapompa chakula, kile chakula kinageuzwa kuwa nyama kwa haraka sana. Lakini kuku aina ya layers ni kuku hao wanaotaga mayai, ambapo chakula unachompa kinamsaidia yule kuku kutengeneza mayai. Hizi ni aina ya vizazi, na aina hizi ya vizazi zimetokea kwenye kuku hao wa kienyeji. Ndio maana unaweza ukamshangaa ukamshika kuku mmoja wa kienyeji, anaonekana ni mzito, anaonekana ni mkubwa, lakini ukija kwenye upande wa kutaga mayai, anataga mayai machache. Na unaweza ukashangaa unamshika kuku wa kienyeji, anaonekana hana uzito sana, lakini anataga mayai mengi, mayai 10, mayai 15. Huyu mzito anataga mayai 6, mayai 7, akijitahidi anafikia mayai 10. Sasa ndio tofauti kubwa ya mbegu. Sasa kama wewe unahitaji mbegu bora, lazima tujiulize swali, unahitaji mbegu bora ya aina gani? Unataka kufuga nyama, yani kuku wa nyama, au unataka upate mayai mengi, au unataka vyote viwili? Kama unataka vyote viwili, sifa ya kuchagua kuku mwenye nyama nyingi, unaangalia miguu wakati anapokuwa kifaranga. Mara nyingi miguu yao inakuwa ni minene, na kuku kuwa na miguu minene ni dalili tosha kwamba inaonyesha kwamba juu atakuwa na mwili mkubwa. Lakini kuku mwenye miguu miembamba, juu inaonekana kwamba atakuwa na mwili mdogo. Kwa hiyo unatakiwa uchague mbegu wakati wanapokuwa vifaranga. Wale ambao unaona kwamba hawa hawafai, miili yao ni midogo, au hawawezi wakataga mayai mengi, unawatenga, unawauza, wanaliwa kama nyama. Lakini wale ambao wanaonekana wanafaa kwa ajili ya mbegu, unawaacha kwa ajili ya mbegu. Lakini njia nyingine ya kuchagua aina nzuri ya mbegu ni kuangalia wazazi wao. Yaani unaangalia mtetea, mama aliyewazaa ana sifa gani? Ana mwili mkubwa, ana uwezo wa kutunza vifaranga, anataga mayai makubwa, anataga mayai mengi. Maana anaweza kataga mayai mengi lakini anataga mayai madogo madogo, ni aina yake. Kwa hiyo unatakiwa uangalie zile sifa kwa kuangalia mzazi. Lakini kama unataka mbegu unakwenda kununua kwa mtu, lazima pia uchukue muda wa kuangalia aina ya mbegu ya kuku waliokuwa nao, na utengeneze naye urafiki ili akwambie habari ya kuku wake wakoje, ili uweze kuchagua aina ya mbegu bora ambayo wewe itakusaidia uweze kupata mazao. Unapopata kuku ambao sio mbegu bora, utafuga kwa muda mrefu lakini utapata matokeo machache. Mwingine unapata kuku ambaye amekaa labda miezi 3 au amekaa miezi 6, unamuuza kwa shilingi 8,000. Alafu na mwenzako ana kuku amekaa muda huo wa miezi 6, anamuuza shilingi 15,000. Kwa muda umelingana, lakini inapofika wakati wa kuuza, mwenzako anauza anapata faida kubwa, wewe unauza faida inakuwa ni kidogo, kwa sababu kuku wako sio mbegu bora. Hukuchukua muda wa kuchagua aina ya mbegu. Kwa kama mkulima na kama mfugaji, lazima uchukue muda wa kuangalia aina ya mbegu, ili unapoamua kufuga sasa ufuge kwa faida. Mbegu isiyoshambuliwa na magonjwa. Lazima aina ya mbegu unaofuga wasio wanashambuliwa na magonjwa, wasio wadhaifu. Kila saa unahitaji dawa, mwisho wake gharama kubwa unatumia kwa ajili ya madawa. Kwa lazima uchukue muda kwa mtu mmoja, wawili, watatu, wanne, uchague aina ya mbegu ambayo kwa kweli moyo wako utaridhika nao. Lakini pia kama una nafasi nzuri na uko katika mazingira mazuri, ni bora pia ukamwona mtu ambaye amesomea masuala ya ufugaji kwa ujumla, yaani madaktari wa mifugo, wakupe ushauri mzuri zaidi kulingana na mazingira. Maana mazingira ya Kilimanjaro ni tofauti na mazingira ya Mtwara, lakini pia mazingira ya Mtwara yanatofautiana na mazingira ya Kigoma. Kwa kulingana na mazingira uliokuwa nayo, kuna wataalamu hapo wa masuala ya mifugo. Nenda kawaone, ongea nao, watakusaidia vizuri namna ya kuchagua mbegu bora ili kazi yako iwe bora, ili malengo unayokusudia kuyapata uweze kuyafikia. Hawa ni kuku aina ya Black Australorp. Sasa au pia wanakuwa weusi kabisa, wanakuwa hawana madoadoa, hawana rangi yoyote. Ni kuku aina ya Black Australorp. Na hawa original yake ni maeneo ya Malawi. Ni kuku bingwa kwa ajili ya utagaji, wanataga sana mayai kuliko aina nyingine yote ya kuku upande wa utagaji. Hawa ni Black Australorp
lakini wako mixer, wamechanganyika ni black ocelot, wamechanganyika na aina nyingine ya kuku, lakini ni moja kati ya kuku bora wanaotaga mayai sana. Hao unaona wenye rangi nyekundu wanakuwa na uzito zaidi. Lakini pia hawa ni aina ya black ocelot. Kuna aina ya kuku ya kishingo, jogoo wa kishingo, ni mbegu bora, ina uzito wa kutosha, ni mbegu safi sana kwa ajili ya kwa ajili ya nyama, lakini pia kwa ajili ya mayai. Huyu mweupe ni aina ya mbegu na yenyewe ni mbegu ya mayai. Wanakuwa wazito kiasi, lakini wanakuwa wanataga mayai kwa wingi. Nilikwambia tunahitaji mbegu bora, tunahitaji banda bora, tunahitaji chakula bora. Hawa ni aina ya black ocelot. Hii ni aina ya mbegu bora kwa ajili ya mayai, lakini pia kwa ajili ya nyama. Ukihitaji aina hii unaweza kuwasiliana na sisi. Unawapata kuku hawa, unawapata vifaranga wa umri wote unaohitaji, tunaweza kukupatia. Lakini banda hili limejengwa, kuku wanakaa bandani, wakati wa mchana wanatoka nje, wanafanya shughuli zao hapa kwa ajili ya kunyosha chakula, wanawekewa ndani. Wanafugwa katika eneo ambalo tunawaita kitaalamu, au wanafugwa katika eneo ambalo hawatoki kwenda kujitafutia chakula. Huwa mfugaji ndiye anayewaletea chakula, tunawaletea chakula, wanakula na kupumzika. Na hapo wametengenezewa aina ya kivuli ambapo wanaweza kaingia chini wakati jua likiwa kali, wanapumzika. Wakati wa jioni jua likipungua, wanapanda juu, wanarukaruka. Ni kwa ajili ya wenyewe kuweza kufanya mazoezi, maana kuku pia anahitaji mazoezi. Kwa kama una nafasi ya kutosha, ni vizuri ukajenga kuku kupata nafasi ya wao wenyewe kufanya mazoezi. Jogoo anatakiwa afanye mazoezi ili pia aweze kupanda kwa urahisi na aweze kupanda mara nyingi zaidi. Anapokaa kwenye eneo moja mara chache sana, upandaji wake unapungua. Na huwa tunashauri kwamba jogoo anatakiwa atumike kwa muda, baada ya wiki moja apumzike, baada ya wiki nyingine tena atumike. Kwa yale maeneo ambayo wanafuga katika maeneo madogo, tunakuwa na eneo maalum la majogoo kupumzika, na kuna maeneo mengine ambapo majogoo yanachanganyika na mitetea ili waweze kufanya mazoezi na waweze kurutubisha mayai kwa urahisi zaidi. Yale ya kule nyuma unayoyaona ni mabanda, kwa wanalala kule ndani. Wakati wa asubuhi kukicha, wanatoka huku nje kwa ajili ya kufanya mazoezi na kwa ajili ya malisho. Kwa wanalisha wakati wa mchana na wakati wa usiku wanarudi ndani kulala. Sio lazima uwe na umeme, kwa sababu hata haya mabanda yetu yana taa tu, lakini sio lazima ziwashwe. Usiku wanapumzika, mchana wanakula na usiku wanalala. Kwa hiyo mahali popote unaweza ukafuga, kijijini, mjini, popote unapohitaji mfugaji kufuga unaweza ukafuga. Sasa kabla ya kuendelea kuhusu swala la mbegu bora, ngoja nikupe jambo moja ambalo litakuhamasisha kwa nini ninakwambia tufuge kuku tupate faida. Kwenye kuku mmoja, yani mtetea, kwenye mtetea mmoja tunategemea huyu mtetea atage mayai 15 kwa mwezi. Huyu mtetea akitaga mayai 15, haya mayai tutayaingiza kwenye mashine. Hatutaruhusu huyu kuku ayatamie haya mayai, kwa sababu huyu kuku akiatamia mayai 15 atatumia siku 21. Akitumia siku 21 za kuatamia mayai ni sawa sawa na mwezi mmoja. Sasa atatamia mayai 15. Sisi hatutamruhusu ayatamie haya mayai. Haya mayai tutayapeleka kwenye mashine za kutotolea vifaranga. Kwa jina la kitaalamu zinaitwa incubator. Sasa hatutaruhusu haya mayai kuku ayatamie. Haya mayai
tutapeleka kwenye mashine za kuatamia, mashine za kutotoleshea vifaranga. Huyu kuku kwa sababu tumemnyang'anya haya mayai, atapumzika kwa siku 7 mpaka 15, kiwango cha juu kabisa. Akipumzika kati ya siku 7 mpaka 15, ataendelea tena kutaga mayai. Kwa hiyo basi tunategemea kila mwezi atage mayai, na kila mwezi akitaga mayai tunatarajia atage mayai 15. Kwa nini tunatarajia atage mayai 15? Tunatarajia atage mayai 15 kwa sababu kwanza ni mbegu bora, lakini baadaye nitakupa sababu ya pili kwa nini tunatarajia atage mayai 15. Kwa atakuwa anataga mayai 15, na akiwa anataga mayai 15 kwa mwezi, kwa mwaka, yani kwa miezi 12, tunategemea kupata mayai 180. Ninatengeneza haya mahesabu kwa kiwango cha juu, alafu baadaye nitakuja kukuonyesha kwa kiwango cha chini. Huyu ni kuku mmoja anataga mayai 15, kwa miezi 12 tunategemea kuwa na mayai 180. Mayai 180 tukiingiza kwenye mashine tunategemea kupata vifaranga 180. Tukiwafuga hawa vifaranga kwa muda wa miezi 5 tunategemea kupata kuku 180. Kuku 180 tukisema tunawauza kwa shilingi 10,000, ni bei ambayo ipo hiyo bei. Ukienda maeneo ya Kigoma, ukienda maeneo ya Makete, ukienda maeneo ya Mtwara, Dar es Salaam, wastani wa kuku ni shilingi 10,000. Kwa hiyo tukisema kama tunauza kwa shilingi 10,000, tunategemea kupata milioni 1,800,000. Kwa kuku mmoja ambaye hataruhusiwa kuatamia mayai tutakuwa tukiingiza kwenye mashine, tunategemea atage mayai 15 kwa mwezi, lakini kwa muda wa miezi 12 tunategemea atage mayai 180, ambapo tukiyaingiza ile mayai kwenye mashine tunategemea kupata vifaranga 180. Tukizidisha mara vile vifaranga tukivilea kwa muda wa miezi 5, tunategemea kupata kuku 180. Kuku 180 tukiuza kwa shilingi 10,000 tunategemea kupata milioni 1,800,000. Kwa hiyo kuku mmoja tunategemea atage mayai 15 kwa mwezi, apumzike siku 15, aendelee tena kutaga siku 15. Maana kila mwezi tukipata mayai 15, kwa mwaka tunategemea kupata mayai 180, yani kwa miezi 12 unachukua hii 15 unazidisha mara 12 unapata 180. Tukichukua hii 180 haya mayai tukayaingiza kwenye mashine, tunategemea kupata vifaranga 180. Vifaranga 180 tukiwalea tunategemea kupata kuku 180. Tukimuuza kila kuku mmoja kwa thamani ya shilingi 10,000, tunategemea kupata milioni 1,800,000 kutoka kwenye kuku mmoja. Ina maana kuku 10 tunategemea kutengeneza milioni 18. Hii hapa chini. Kwa kwenye kuku 10 tunategemea kutengeneza milioni 18. Ili hesabu zetu ziwe sahihi, wewe usiwe na mashaka juu ya hizi hesabu kwamba kifaranga amekufa, kuna yai limekuwa visa. Hesabu zetu ziwe sahihi. Hapa tutaweka kadirio la juu, kuku 20. Nimesema kuku 10 tunategemea kupata milioni 18. Sasa tunazidisha hawa mitetea wasiwe 10, tuwe na mitetea 20, mara 2 ya hesabu zetu, ili tutarajie kupata milioni 18. Na kila Mtanzania akizingatia hili, tutafika mahali ambapo Tanzania tutakuwa tunauza kuku nje. Na sababu kubwa ya sisi Tanzania kuuza kuku nje zinakuja hapa mbele, baada ya kumaliza hili swala la mbegu bora. Kwa unapokuwa na mbegu bora, tunatarajia kuwa na tunakuwa na matarajio angalau kwamba kwenye familia yenye mitetea 20 na majogoo, maka hii mitetea kazi yake ni kutaga mayai, na majogoo 4, tunatarajia hii kwenye hii familia itengeneze milioni 18 kwa mwaka. Cha msingi banda liwe bora, jambo lingine mbegu iwe bora. Huwezi kuwa na mbegu isiyokuwa bora ukatarajia haya mavuno. Unapokuwa na mbegu iliyo bora, unakwenda kutarajia haya mavuno. Na huu ni upande mmoja tu, huu ni upande wa muhimu sana, upande
wa kutotolesha vifaranga, kuwalea vifaranga, wanakuwa kuku, unawauza kuku. Na kwa msingi huo hawa kuku 20 na majogo yake 4 hawa watakuwa ni kuku wazazi. Kwa kila anayezaliwa akishakuwa akafikiria umri wa kuuzwa, anauzwa. Atabakizwa tu kama ataonekana kwamba ameonekana kuwa bora zaidi. Na kwenye hawa wazazi kuna mmoja ameonekana labda amechoka, hali yake sio nzuri, kwa sababu swala la uzazi ni swala lingine, lakini pia hawa ni viumbe hai. Anaweza akakaa ukafika mahali ukamwona tu huyu anaonekana amechoka. Badala ya kuendelea kumwacha tu mpaka afike mahali anakufa mwenyewe, unamuuza, unapata pesa, unachukua aliye bora, unamweka upande wa wazazi. Tunakwenda kujifunza jambo la tatu. Jambo la tatu ni chakula bora. Chakula bora. Na katika chakula bora, chakula ni gharama. Iwe ni kijijini, chakula ni gharama. Iwe ni mjini, chakula ni gharama. Lakini kuna ufugaji ambao unatofautiana. Kuna ufugaji wa ndani. Kuku wanatakiwa wakae tu ndani ya banda. Manake mfugaji anatakiwa awalishe chakula muda wote ambapo kuku anahitaji chakula, lakini pia pamoja na maji. Nikizungumza chakula, nazungumzia ni pamoja na maji safi. Lakini pia kuna ufugaji wa aina ya pili. Kama mfugaji anawaruhusu hawa kuku waende wakajitegemee, anawafungulia asubuhi waende wakajitegemee, watakula huko, wakishamaliza kula, jioni wakirudi wanaingia tu kulala. Kazi ya mfugaji, kazi yake anasubiri mavuno, ali mavuno. Lakini pia kuna ufugaji wa tatu, ya kama mfugaji anawaweka bandani kwa muda, alafu kwa muda mchache sana ataruhusu waende kutembea. Au anaruhusu waende kutembea, lakini kila jioni wakirudi kulala anawaongezea chakula. Kama walikuwa hawajashiba, basi anaweka vyombo vya chakula, kuku wanakula, alafu wanarudi bandani. Sasa nianze na ufugaji wa mfugaji anayewaruhusu kuku waende wakale wajitegemee. Huyu mfugaji nataka nianze naye kwa sababu sehemu kubwa yetu ya Tanzania vijijini tunaruhusu kuku waende kutembea. Na ninachohitaji kushauri katika wale ambao wanaruhusu kuku waende kujitegemea au wale wenye mashamba makubwa ni namna ya kutengeneza chakula kwa ajili ya kuku. Kuku wanapokuwa wengi, ukawaruhusu waingie kwenye shamba la eka moja. Una kuku 200, unaruhusu waingie kwenye shamba la eka moja. Uelewe ya kwamba kama ulipanda mchicha, baada ya wiki moja watakuwa wamekula ule mchicha wote umekwisha. Una kuku 500, unaruhusu watembee kwenye shamba la eka 2 na lote ukalipanda mchicha, watakuwa wamekula mchicha na kila mdudu aliyezaliwa pale watakuwa wamekula, wamefagia. Kwa kuku wanakula. Na wanakula ili waweze kukua, ili waweze kuleta mazao. Sasa kama una shamba na shamba lilokuwa nalo halitoshelezi kuwafanya kuku wako kila siku walale wakiwa wameshiba, manake huwezi kupata mayai ya kutosha kama kuku hajala akashiba. Tabia ya kuku mtetea, anapokula chakula kinachohitajika kwenye mwili wake unatengeneza mayai. Mungu alivyomtengeneza huyu kuku kwamba akila chakula kinachohitajika, kinachozaliwa baadaye ni kutengeneza mayai. Na anapokuwa akitengeneza mayai, anataga mayai. Badala ya kutaga mayai 7, huyu kuku anakuwa na uwezo wa kutaga mpaka mayai 20 kwa mwezi. Huyu kuku akishamaliza kutaga haya mayai 20, anahitaji ayatamie. Sasa wakati ametaga yai la 20, alafu anaanza kuwatamia, kinachokuja kutokea, anaondoka tena anakwenda kula chakula ambacho kile chakula kinamsaidia yeye atengeneze mayai. Unajua anapotaga mayai, anapotaga yai anasikia njaa. Na kwa sababu amesikia njaa, anakwenda kula chakula ambacho kinakuwa ni kizuri, lakini pia anakwenda kunywa maji. Sasa anapopata hivi vitu, kinamsababishia ule kuku aendelee kutengeneza mfumo wake wa mayai. Hataweza kuzaga